The death toll in northern Tanzania floods has risen to 63. Tanzania Prime Minister Kassim Majaliwa announced that 116 people have been injured from flood-related incidents. Majaliwa also confirmed that landslides and torrential rains also destroyed half of one village. Tanzania's meteorology agency has warned that the rains will continue this month. Kuwasihi wananchi wote, tuko kwenye wakati mgumu wa maafa makubwa haya yaliyotupotezea ndugu zetu 63. Lazima tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika kipindi hiki.